kujua huyu mwenye amekufa amekuja. Akaniambia made kuja. Nikamuuliza ni nini? Niko na shida kwa rumu yangu. Nikamuuliza shida ya nini? Ati kuna mtu amekuja akaingia kwa rumu yangu by force. Nikajaribu kumfikia. Nikamuuliza ati akaingia rumu yako by force. Nikamwambia akaniambia ndio. Ai, mtu anaezaje toka mali ametoka kuja ingia rumu yako by force? Akaniambia, nikamhojioje akaniambia, by the way madhe, huyo mtu alikuwa na rafiki yangu kitambo. Kama mwe, nikamuuliza sasa ametoka wapi? Mwanafunzi akaniambia ametoka napo? Ametoka mafunzo. Akaniambia madhe kwa sababu ya jinsi nzuri. Sasa nikakuja nikachukua huyu kijana anaitwa Ruben. Tuko Ruben. Kwa hiyo kwa hiyo tutapata kijana ni wawili wamesimama. Mmoja ako na viatu. Lakini mmoja akiwa na viatu na wasichana wengi walikuwa wamekalia kwa kitanda. Nikamwambia mimi wanaume wawili mnafanya nini kwa hiyo na hiyo msieni. Akaniambia baada ya kulipa kuna ishe kidogo lakini ndio tunatatua. Nikamwambia kama ile ni nje wakatoka. Wakitoka nje tukakuja tukasimama na wao hata hivyo. Vijana wawili na huyu msichana sasa masii. Sasa bila masii alikuja. Wakaanza kuelezana na huyu kijana. Masii, huyu kijana akamwambia. Na kama kulikuwa rafiki na yeye kitambo, sahizi mbona ananifuata? Na mimi tuliachana. Huyu kijana akasema masii. Hata mimi nishe tulikuwa na wewe, si nilikuwa nishe ya pesa. Masii akamwambia wewe ulikuwa nishe ya pesa. Akamuuliza, na sasa masii, sina ulikuwa nimepatia simu ya kwa na wewe. Nikakuja simu na hii video hizo pesa. Masi akasema yeye pesa ni hizo video na hizo video. Sasa kijana akamwambia si ingine kujisameheana kama tulikuwa tumekosana. Akamwambia mimi sikutaki hata vile unakaa, mimi sikutaki hata vile unakaa unakaa kabisa, mimi ni sikutaki. Kijana akamfanya pia ni kabisa unasema ndio. Msichana akasema ndio niende ndio. Akamwambia sawa, mimi nikamwambia basi nikamwambia kijana wewe kijana, siku na wakati kisa ilifanyika, kijana alitoka Nairobi akaenda university ya Mbeere na akaua msichana na hata mmeweka ishu ya pesa. Nikamwambia kijana kama msichana amekukataa weka namba hii na namba hii na akatokea kwake. Akamwambia sawa, akatoka na akaenda akasimama muda mrefu hapa nje akurudi karibu kwa rumu yao akana. Nikamwambia Gertrude hakudisavu kukufa kifo ya uchungu kama hii. Gertrude alikuwa tufurahisha hata hajamaliza mwezi Kambas, very innocent. Akauliwa na boyfriend wa roommate wake kwa kumdunga visu. Mimi nataka kuongelesha wanawake. Wanawake. Wenye mumezoea mnakulanga pesa left right senda kwa wanaume. Unakula pesa ya mtu and inside your heart you know very well kwamba utaki huyu mtu uko na mwingine, unaona mwingine mahali. Wacha kukula pesa ya wenyewe. Unaona? Juu kulingana na huyu mama, huyu jamani kama alikuwa na uchungu, alikuwa amespendi pesa kwa huyu demu mwenye anaitwa Masi. Na huyu jama pia alikuwa student Dedan Kimathi University, alikuwa anafanya engineering fourth year mwenye aliua Gertrude. Sasa wasichana, mimi nataka kuambia tena. Unajua mkifikanga campus ama college, mnashikana na marafiki, alafu sasa mnakuwa influenced na peer pressure. Na unajua kwenu vizuri kwenu hakuna kakitu. Sasa we unaanza kutafuta means ya kuanza kutafuta pesa, ndio sasa lifestyle yako itoshare na ya wale watu unatembea nao. Na ni kifo tu mnajitafutia. Young girls, please, hii kifo ya Gertrude ni uchungu sana. Alibeba msalaba wa mtu mwingine. Na nyinyi wanaume, mapenzi si pesa, mapenzi si kupea mwanamke pesa. Juu ukinipatia pesa kama sikupendi, sitabadilisha nia yangu. Na nyinyi pia mkijibeba mkipeana pesa kama amuachwi, si lazima uwe mtu. Mwachie Mungu, mwachie tu Mungu. Hata kama amekuheartbreak aje, si lazima umalize maisha yake. Mwachie Mungu, guys. This is sad and this is painful, guys. And guys, for more update, you are requested to subscribe. My name is Christine.